Our Voice by Mupenda, mahojiano ya uraia. Afisa wa uhamiaji ni Samueli na mwombaji ni David Matole. David Matole. Ndo mimi huyo. Habari za asubuhi bwana David Matole. Mimi ni afisa Samueli. Niko hapa kukuhoji kwa uraia wa Marekani. Jambo? Sijambo, asante. Umefika aje hapa leo? Nimefika na gari langu. Hiyo ni nzuri. Ebu tuende kwenye chumba cha tatu kwa njia hii, tafadhali. Sawa, asante. Sawa, tafadhali weka mifuko yako yote kando ya kiti chako kabla ya mahojiano kuanza. Ninahitaji kukuaipisha. Tafadhali baki umesimama na inua mkono wako wa kulia. Sawa. Je, unaapa kusema ukweli? Ukweli wote na si chochote isipokuwa ukweli. Basi Mungu akusaidie. Ndiyo. Tafadhali keti chini. Asante. Unaelewa maana ya kiapo? Ndiyo, ina maana ya kwamba ninaahidi kusema ukweli. Unaelewa kwa nini uko hapa leo? Ndiyo, niko hapa kwa mahojiano yangu ya uraia. Sawa, unaweza kunionyesha kadi yako ya kijani, pasipoti yako na leseni yako ya udereva au kitambulisho kilichotolewa na serikali? Hakika, ndiyo hizi. Nzuri, ngoja nione. Je, unajua kuwa pasipoti yako imeisha muda wake? Ndiyo, kwa sasa niko katika harakati za kufanya upya pasipoti yangu. Huu hapa ni uthibitisho wangu wa pasipoti yangu mpya. Ninaweza kupata mpya baada ya siku chache. Hiyo ni sawa. Tunaanza mahojiano yako ya uraia kwa maswali ya raia. Je, umejiandaa? Ndiyo, afisa, nimejiandaa. Sawa, swali la kwanza. Marekebisho ni nini? Mabadiliko ya katiba. Sahihi. Tawi la mahakama ufanya kazi gani? Kagua sheria. Nzuri. Jina la msemaji wa baraza la wawakilishi ni nani sasa? Kevin McCarthy. Sahihi. Nini kilifanyika kwenye mkutano wa katiba? Katiba iliandikwa. Tangazo la ukombozi lilifanya nini? Alimwachilia watumwa. Sahihi. Kwa nini bendera ina michirizi 13? Kwa sababu kulikuwa na makoloni 13 ya asili. Vizuri sana. Unafanya vizuri. Sasa tunakwenda kwenye sehemu ya pili. Tafadhali unaweza kusoma inavyosema hapa. Congress ina maseneta wangapi? Kazi nzuri sasa. Nataka uandike sentensi ifuatayo. Tafadhali sikiliza. Congress ina maseneta 100. Congress ina maseneta 100. Bora kabisa. Hadi sasa unaendelea vizuri. Umefaulu mtihani wa kiraia na sehemu za kusoma na kuandika. Asante. Sasa tunakwenda kwenye sehemu ya habari ya kibinafsi. Sawa. Jina lako kamili ni nani? David Matole. Je, ni kwa njia gani unastahili kuwa raia wa Marekani? Nina umri wa miaka 33. Na nimekuwa mkaaji halali wa kudumu wa Marekani kwa zaidi ya miaka 5. Umekuwa mkazi halali kwa kudumu lini? Mnamo Mechi 24 mwaka 2018. Umekuwaje mkaaji halali wa kudumu? Kupitia kazi yangu. Ulizaliwa mwaka gani? Mnamo Mei 7 mwaka 1989. Ulizaliwa wapi? Denmark. Je, unaweza kuthibitisha tarakimu 4 za mwisho za nambari yako ya usalama wa jamii? Nambari yako ya simu ni ipi ikiwa tunahitaji kuwasiliana nawe? 2021235. Unaishi wapi kwa sasa? 34567 Church Street, Congress, Maryland 33445. Unaishi na nani? Mke wangu na watoto wangu wawili. Je, anwani yako ya barua pepe ni sawa na anwani yako ya nyumbani? Ndiyo. Wazazi wako wanaishi wapi? Wanaishi Denmark. Wao ni wa taifa la Denmark. Sawa, umeajiriwa kwa sasa? Ndiyo. Je,
Umejiajiri au unafanya kazi katika kampuni? Nafanya kazi katika kampuni ya matangazo ya Blue Moon. Unafanya kazi gani? Muumbaji wa matangazo. Umefanya kazi hapo kwa muda gani? Miaka 7. Je, umekuwa na kazi nyingine yoyote katika miaka 5 iliyopita? Hapana. Je, hali yako ya ndoa kwa sasa ikoaje? Nimeoa. Umeoa mara ngapi? Mara 2. Kwa hivyo jina na tarehe ya kuzaliwa ya mke wako wa sasa ni? Jina lake ni Carol David. Tarehe yake ya kuzaliwa ni Julai 26 mwaka 1990. Ulioa lini na mke wa sasa? Nilioa Oktoba 15 mwaka 2017. Je, mke wako hapo awali alikuwa na mume mwingine? Hapana, ameolewa mara 1. Zungumza kuhusu ndoa yako ya awali. Ndoa yako ya awali ilianza lini na kisha? Tarehe ya ndoa yangu ya awali ilikuwa Novemba 5 mwaka 2013. Ndoa ilifungwa Disemba 20 mwaka 2016. Je, una watoto wowote kutoka kwa ndoa yako ya awali? Ndiyo, nina mwana mmoja kutoka kwa ndoa yangu ya awali. Una watoto wangapi? Nina watoto wawili, mwana mmoja ametoka kwenye ndoa yangu ya awali, binti yangu ametoka kwenye ndoa yangu ya sasa. Je, watoto wako wana uhusiano gani na wewe? Watoto wangu wote wawili ni watoto wa kibiolojia. Tafadhali zungumza kuhusu mwana wao. Jina la mwanangu ni Ryan Brown. Tarehe yake ya kuzaliwa ni Januari 10 mwaka 2015. Na kuhusu binti yako? Binti yangu anatoka kwenye ndoa yangu ya sasa. Jina lake ni Cynthia Sandra. Tarehe yake ya kuzaliwa ni Aprili 13 mwaka 2021. Sawa, tunaendelea hadi hatua ya mwisho ya mahojiano yetu. Nitakuuliza maswali machache. Sawa, tunaendelea hadi hatua ya mwisho ya mahojiano yetu. Nitakuuliza maswali machache. Tafadhali zingatia ninachokuuliza. Ndiyo. Tangu uwe mkazi wa kudumu, je, umewasilisha kodi zako kila mara? Ndiyo, ninalipa kodi kila mwaka. Je, umewahi kupiga kura katika jimbo lolote la serikali au uchaguzi wa eneo nchini Marekani? Hapana. Je, umewahi kuwa na cheo chochote cha urithi au amri ya mtukufu katika nchi yoyote ya kigeni? Hapana. Je, umewahi kutangazwa kuwa huna uwezo wa kisheria au umefungwa kwenye taasisi ya magonjwa ya kiakili? Hapana. Je, umewahi kutangazwa kuwa hauna uwezo wa kisheria au umefungiwa kwenye taasisi ya magonjwa ya kiakili? Hapana. Umewahi kuhusika kwa namna yoyote na kumuumiza mtu vibaya au kujaribu kumuumiza mtu kimakusudi? Hapana. Je, umewahi kushiriki au kutumika katika kitengo cha uangalizi? Hapana. Unajua kitengo cha vigilante ni nini? Kundi la watu wanaofanya.
Umewahi kufanya, kusaidia, kutenda au kujaribu kutenda uhalifu au kosa ambalo haujakamatwa nalo? Hapana. Umewahi wekwa jela? Hapana. Jela ni nini? Ni mahali ambapo watu waliovunja sheria. Umewahi kuwa kahaba au kumnunua mtu yeyote kwa ukahaba? Hapana. Je, umewahi kuuza au kusafirisha vitu vinavyodhibitiwa na dawa za kulevya? Je, umewahi kuwapa maafisa wowote wa serikali ya Marekani taarifa au nyaraka ambazo zilikuwa za uongo, za ulagai au za kupotosha? Hapana. Je, umewahi kuondolewa kwa kutengwa au kufukuzwa kutoka Marekani? Hapana. Uhamisho ni nini? Inamaanisha kurudishwa katika nchi ya asili. Je, unaunga mkono katiba na aina ya serikali ya Marekani? Je, unaelewa kiapo kamili cha utii kwa Marekani? Ni nini maana ya utiifu? Utiifu maana yake ni uaminifu kwa Marekani. Je, uko tayari kula kiapo kamili cha utii kwa Marekani? Ikiwa sheria inaitaka, je, uko tayari kubeba silaha kwa niaba ya Marekani? Je, kubeba silaha kwa niaba ya Marekani ni nini? Ikiwa sheria inataka hivyo, je, uko tayari kufanya huduma zisizo za kijeshi katika jeshi la Marekani? Nini maana ya wasio wapiganaji? Namaanisha kusaidia wakati wa vita bila kupigana, kama vile kusaidia kupika au kufundisha. Ikiwa sheria inahitaji, je, uko tayari kufanya kazi yenye umuhimu wa kitaifa chini ya uongozi wa raia? Haya ni maombi yako, nataka uisome ili kuhakikisha kuwa kila kitu ni sahihi. Ikiwa ni sahihi, tafadhali ingia katika tarehe. Sawa, nimetia sahihi na kuweka tarehe. Asante. Hongera sana, umefaulu majaribio yote. Hongera sana, umefaulu majaribio yote na ukakidhi mahitaji yote. Je, una maswali yoyote? Nitawasilisha ombi lako kwa idhini sasa. Mara tu ombi litakapoidhinishwa, tutakutumia notisi baada ya wiki moja hadi mbili. Asante. Unakaribishwa. Hongera tena. Nitakurudisha kwenye eneo la kungoja. Unakaribishwa. Hongera tena. Nitakurudisha kwenye eneo la kungoja. Umekaribishwa. Hongera tena. Nitakurudisha kwenye eneo la kungojea basi. Asante. Asante, na ninakutakia bahati nzuri.